wangu, mtoto ni wa mdogo wangu, niko najivunisha mtoto mwenye sio wangu. Niko na preve hapa mbele. Kwanza ya yote namuomba msamaha mkombozi kuona nimechukua hii audio nimewatilia watu wasikie bila ruhusa yake, kwa sababu mkombozi ni mtu mkweli. Utanisamehe kaka mkombozi. Inakuaje brother? Bana mimi nilikuwa nasema hivi, uko unaona vitu vya dada yako iko naandika? Dada yako mimi anasema kama mimi ndo nimekuaga wa kwanza kukataa mtoto. Unakumbuka message niliyokuonesha natoka milimani? Tunaishi kwa Mama Tania. So ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, mabibi na mabwana, ndabaramukije nibaza ko meze neza cyane. Kinigano ushoboye tuzana amakuru ya entertainment na showbiz ariko abavuga mu muziki w'u Burundi, abanyamuziki muri rusange. So ni Jamora Fred MC Force of the Money, Michael Service Keeper, Motivation Champion ntore tojwe turakora subscribe uyikore neza tujaye muri biganiro. Ndazo uri kurabona mesha ariko aravuga kuri Lolilo, ariko Mzizi wajiwe Simba Ntare yasize ukuri hanze, yagushize hanze kabisa ukuri. Reka mukurikirane video y'ivyo ariko aravugwa ukuri kose kuri biravugwa kuri Lolilo na Sean Queen hamwe n'umwana wiwe Rahma uko bimeze. Reka mukurikirane video y'uko bimeze and then mutahure mumenye uko bimeze kose. Twagi bimesenyemewa nyuma yangu. Nakumbuka imekuwa ni 2014 nimekuwa nimeenda kwenye concert. Nimekuwa naishi Nyakabiga kwa wananjua. Nimekuwa naishi Nyakabiga ya pili kwa Mama Tania. Nimekuwa naishi na Mkombozi na wakina Elizboy na wengine washikaji wengi tu. Nilipokwenda konseri sijaanza kuimba, nikaona message inaingia ndani ya simu. Message inasema huyo mtoto unajivunia sio wa kwako, ni wa mdogo wako. Nilipoona message nikashtuka, na mwenye amekuwa ameituma amekuwa mwenye wanasema ni mzazi mwenzangu. Kutizama ile message nikamwambia mke wangu, naona hii message. Akanambia achana na hivyo vitu kwanza, fanya kazi ya watu nikuleta. Ikanibidi mimi nipambane kwanza na kazi na maisha. Nikamaliza kufanya hiyo kazi, ikabidi tuteremke tuje Bujumbura. Tulipoteremka tunarudia Bujumbura, tukafikia nyumbani. Mkombozi amekuwa iko pale. Nikamuita, kaka vipi, safi, mambo poa? Nikamwambia, unaona hii message yenye dada yako ameniandikia? Hivi kweli unaona kweli hii message ni message nzuri? Mkombozi akatizama ile message. Akanambia, kaka hii message inafaa utafute watu wazima, watu wakubwa, alafu mtafute na mwanamke muikae chini, haya mambo muyamalize mapema, sababu haya mambo mimi ananitia oga. Nikamsikiliza ndugu yangu gisi alivyoniambia, nikawasha gari. Nilipowasha gari nikaenda kwa mamake na Shanela, Mungu amweke mahali pema, pasa amekuwa kingali mzima, mkoa Jafu. Nilipofika kwa mamake na Shanela nikamuonesha ile message, nikamwambia, unaona venye mtoto wako kaandika? Mamake akashanga akasema, uyu mwana yarozwe change yasaze mu mutwe habaiki. Nikaiseye kumfafanulia, unajua ni mzazi na yeye, ili akomprendre. Akanambia, wegenda jenda vugana nawe. Mimi nikatoka nikaondoka nikarudia nyumbani. Nilipofika nyumbani mke wangu akanambia, umeshaenda kwa baba yako? Nikamwambia, nimekuwa nimesahau kwenda kwa baba. Nikaenda kwa baba. Nilipofika kwa mzazi wangu, pia amekuwa kingali mzima, Mungu amweke mahali pema, ameshafariki. Mzazi wangu nikamuonesha ile message ya kusema kama message inasema huyo mtoto mwenye unangangania sio wa kwako, ni wa mdogo wako. Baba ile message akaitizama, baba roho kamuuma. Akanambia, mwanamke ana akili nzuri, anataka kuwachonganisha mwa mtoto zangu, usimsikii. Mimi nikavumilia, chapokuwa message nikaonesha wa ndugu zangu wa moja, nikakaa kimya, sikutaka kusambaza hayo maneno. Nikapitia na marafiki wake wengine, nikawaambia parmi wa rafiki zake wa huyo Shanela. Niliporudia nyumbani nikaikaa kimya, nikasema ni mambo ya kawaida, acha nipotezee tu. Titi pakapita muda uliopita, Mkombozi akaniita kama siku 2-3 hivi. Pako watu wananitafuta, wametoka Rwanda, wamekuwa wako pale Kuribabe.
Mimi karibidi niende pale Kulibabe na mke wangu. Tulipokwenda tukingali tunaparkingia tu gari tu, tukasikia rafiki yake ya Shanela anamchokoza madami, eti njoo tusalimie, njoo msalimie bi mkubwa. Hata unafanya hivyo, bi mkubwa ni huyu. Kabidi tu relax kwanza. Akarudia mara pili akasema, Loliane, wewe ndo niko naambia njoo msalimie bi mkubwa wako. Bi mkubwa ni nani? Shanela. Amekuwa mekana huyo Chloe na wengine mwanaume bwana Chloe wako anakunywa pombe. Sisi tukawa kama vile tumepuuzia, lakini neno lenye Shanela amesema ndio limenifanya mimi niende kule. Shanela akasema achana na hao wapendei. Aliponambia tuachane na hao wapendei, roho ikaniuma. Ikanibidi niende paka kwa Shanela. Nikamwambia Shanela, kwa nini mnanitukana hili? Mimi nataka mimi unitukane. Mimi unafikiri kama zamani. Hivi mimi nimeshaka kuwa na mimi na nguvu nishanene. Nikamweka kofi kwanza akili zirudie, kama vile amelewa vile. Nikampiga, najua sikawi yake. Akataka kuleta fujo kuingia tena, akaingia chini ya meza, nikamtoa, nikamuongeza makofi, nikamfuata na makofi mpaka kule chini ya meza, nikamnyangua na meza, nikatupa pembeni. Ule bwana amekuwa pamoja naye akataka kuingia, nikamziwia, nikamwambia nitakuumiza sasa hivi. Kuona kama ameshindwa kwangu, akataka afuate kwenda kumpiga mke wangu. Mimi ndio nikamfuata sasa ule jamaa. Na ule Chloe wakataka watu watake wote. Ikabidi mkombozi akaja na wale wa jamaa wakaja kutuamua. Imekuwa 2014 narudia kusema, ndipo aliponiandikia hiyo message ya kusema kama mtoto sio wangu, mtoto ni wa mdogo wangu. Niko najivunishia mtoto mwenye sio wangu. Niko na preve hapa mbele. Kwanza ya yote namuomba msamaha mkombozi kuona nimechukua hii audio nimewatilia watu wasikie bila ruhusa yake, kwa sababu mkombozi ni mtu mkweli. Utanisamehe kaka mkombozi. Inakuaje brother? Bana, mimi nilikuwa nasema hivi, uko unaona vitu vya dada yako iko naandika. Dada yako mimi anasema kama mimi ndo nimekuaga wa kwanza kukataa mtoto. Unakumbuka message niliyokuonesha natoka Bilimani? Tunaishi kwa Mama Tania. Gisi ameniandikia kama mimi ndo eti unakumbuka vyote? Eti mtoto sio wangu. Mtoto wa mdogo wangu. Unakumbuka hiyo message? Afu unakumbuka siku apre pambamesha pita kama ni inga 2 kama ni 3 tukakutaniana Kulibabe, umeniita nende nikaonane na wanani wa journaliste wa Rwanda. Unakumbuka hicho kipindi? Amekuwa amekaa yeye na Chloe na bwana Chloe. Unakumbuka hicho kipindi? Akanambia mimi niko PD, mimi siwezi kuzaa mtoto kama ule. Unavikumbuka mkombozi? Mimi nikakasirika, nikampiga. Wabona ule bwana wake Chloe akataka kumpiga Loliane wakichangania. Unakumbuka? Wote wakasimama, ikawa fujo pale, tukataka kupiga. Sijui kama unakumbuka hivyo vitu. Sasa huyu mtu kweli kwenda kuongea vitu ya uongo vya vile. Anataka kweli matatizo, anataka watu wamvulie masiri, baadaye waseme kama tuko watoto wabaya. Sasa hasta mtu mwenye amesha kuvulia adabu vile anasema vitu ya uongo. Unaona kweli kuna mtu hapo tena? Iwe yote jutu ya mfaranga wenye wanataka kumuoesha huyo mtoto, afu ndo wako wananitukana mimi, wananionyesha kama mimi sifai. Bana, mimi najua wewe usemagi uongo mkombozi, uko mtu unasemaga ukweli. Mtu wote mtakuuliza histoire. Mimi nimeshaongea hata kuma rezo sosio kama unakumbuka, hivyo vitu vyote unavijua. Bana, ndugu yangu, wallahi unisaidiage, uambie watu ukweli, kwa sababu iko asema vitu ya uongo sio vizuri. Unasema nikutumie kitu? Sawa, mimi nakutumia kaka. Kama gisi mnavyosikia mkombozi anaongea, nimemuuliza hivyo vitu vyote, msikia anakataa, sababu mkombozi ni mtu mkweli, hasemaji uongo. Anasema kama mimi nimemkataa mtoto mu 2020, ndio nimekataa mtoto sio wangu. Japokuwa yeye amekuwa ameshaniandikia message
tokea 2014. Sasa 2014 na mtoto amekuwa naishi kwangu, na mimi sikufanya fujo hata moja, nimekaa zangu kimya, nikaendelea nalea mtoto wangu. Alipoona hivyo kama mimi nimekaa kimya na nimekaa chanaume, sikutaka kufuatilia na maneno yake ya kijinga, akaanza kuwa namwingia mtoto mkichwa na maneno mengi. Mtoto akienda kule kwa babangu wanamtia maneno mtoto, au nakutana amemchukua ameenda naye. Nikasema hivi vitu hivi inafaa viishe. Akaanza kusema kwa television online. Miaka 3 tu haijaisha, amefanya media tu, ametembea television zote online, anaenda anasema kama mtoto iko na baba yake.